Habari za saizi, wapenzi watazamaji. Leo hii ningependa kuwaletea darasa la namna ya kutumia Microsoft Word. Microsoft Word hii ni moja katika utility ndani ya Microsoft Office. Kwa hivyo Microsoft Word ni utility ambayo inapatikana katika Microsoft Office. Kwa hivyo tunapata knowledge ya kwamba Microsoft Office ni application program. Program yote ambayo ukisema application program manake imecontain series of softwares. Application program ni program ambayo ina vijisoftware ndani yake. Kama ukisema program kama vile BlueStack. BlueStack unaweza kaisema kama application nini, application software. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya BlueStack kuna vi software vingine vimo mule. Kwa hivyo ni application software, ni software ambayo imecontain application nyingine ndani yake. Kwa hivyo Microsoft Office ina software nyingine ndani yake kama vile Microsoft Word, Microsoft Publisher, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint. Hizo zote zinapatikana katika application software moja tu ambayo inaitwa Microsoft Office. Kwa hivyo Microsoft Office is a Microsoft program that allow to create, edit text, brochures, letters, documents for the purpose of printing or using on the web. Kwa hivyo ni moja katika product ya Microsoft ambayo inatuwezesha sisi kuedit text, kuziformat text, kuandika barua, kuandika matangazo, kadi mbalimbali kwa madhumuni ya kuweza kuprinti au kutumia katika internet. Katika darasa la leo tutaangalia hatua ya kwanza kabisa, namna ya kucreate text, na baadaye hizo text tutakuja kuzifanyia formatting, tutaziwekea colors, tutazibold na vitu vingine vingi. Kitu kingine tutatengeneza table na kuifanyia attribute. Kitu kingine tuta draw table na kuweza kufanya attribute na kudelete table hiyo. Kitu cha mwisho tutakuja kuinsert picha na kuformat picha. Labda tuanze na kitu cha kwanza, kuinsert text. Okay? Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuweza kuirani software hiyo. Jambo la kwanza ni kuweza kuirani software hiyo ya Microsoft Word. Kwa hiyo nitakliki hapa katika start na kuhakikisha kwamba hiyo software lazima niwe nimeinstall hiyo application software ya Microsoft Office. Kisha nitakliki hapa all programs. Kisha nita scroll down kuweza kuifind Microsoft Office hapa. Kwa hiyo nitaikliki hapa, kisha nitaona hizo utility ambazo nilikuwa nasema. Kwa hivyo kuna Microsoft Access, hii ni kwa ajili ya kutengeneza database ya Access. Kuna Microsoft Office Excel, hii ni kwa ajili ya kuinter data ambazo data hizo zinahitaji calculations. Hii ni Microsoft Groove, hii ni Microsoft InfoPath, hii ni Microsoft Office OneNote, hii ni Microsoft Office Outlook kwa ajili ya kusend na kureceive emails. Hii ni Microsoft PowerPoint kwa ajili ya kutengeneza document ambayo inatumia slide kwa ajili ya presentation. Hii ni Microsoft Office Publisher kwa ajili ya kupublish kadi za harusi, ndio inatumika hii Microsoft Publisher. Kutengenezea vitambulisho inatumika Microsoft Publisher. Kuna Microsoft Word ambayo ndio tunatumia kutengenezea barua ambazo ni letters, pamoja na kutengeneza dokumenti mbalimbali kwa ajili ya kuprint au kutumia katika internet. Kwa hivyo hapa sisi tunataka kutumia utility hii hapa, Microsoft Office Word. Kwa hivyo tutaiclick hii hapa, Microsoft Office Word 2007. Tutaiclick na kisha itakuwa imefunguka kama unavyoona. Ikifunguka by default inakuwa katika view ambayo kuwa ni hii hapa. Hii inakuwa ni default view. Kwa maana kamba kwenye view tuna view kadhaa, ukiklik katika menu hii hapa, kwamba ukiifungua hii inakuwa katika view hii hapa default, lakini ukija kwenye view hapa unakutana na kuna view kadha wa kadha. Kuna view kadha wa kadha ambazo ni hizi hapa. Kuna web layout view, kuna outline view, kuna draft view, kuna full screen view. Hii ni view ambayo ni ya kuprintia. Ukitaka kuprinti unakuja katika view hii. Lakini kuna web layout view, nikiklik utaona imepanuka. Kwamba hii ni kwa ajili ya nini?
ya ya website, kuna outline view. Nikiklik tuona imefanya nini, imebadilika. Okay, kuna draft view, nikiklik imebadilika. Then kuna print ambayo narudi pale pale, print layout view. Kwa hivyo tulisema katika hii Microsoft Word tunaweza tukatengeneza text, tukatengeneza, tukaweka picha, tukaweka table na kadhalika. Lakini hivyo vyote tunaweza kuvifanya kwa kutumia nini? Kwa kutumia tools kadha wa kadha. Tools hizo ni kama unavyoona hapa. Hii hapa unayoiona hapa ni menu bar. Hii hapa menu bar. Hii. Na kila menu imecontain a series of commands. Kwa mfano home nikikliki hapa imecontain series of commands. Hapa kila command ina kazi yake. Kuna hii hapa, kuna hii, kuna hii. Kila command ina kazi yake. Kuna insect. Ukiklik insect utaona imebadilika hii ribbon hapa imebadilika. Nikikliki page layout utaona na yenyewe imebadilika. Nikikiki references utaona imebadilika. Nikikiki mails utaona imebadilika. Kadhalika review imebadilika na hata view imebadilika. Kwa hivyo hii ni menu bar ambayo inatuwezesha sisi kuselect na kuchagua command tunayoitaka kwa ajili ya nini? Ya operation plan. Sasa tuanze namna ya kuweka text. Text hiyo ambayo tunataka tuiandike hapa inategemeana. Unaweza kaiandika mwenyewe kwa kutumia keyboard au unaweza kaenda kuikopi pahali na kuja kuipaste. Lakini kwa urahisi tuweze kufahamiana vizuri, hebu tuikopi sehemu tuikopi, tukopi hii hapa, tunakopi katika website, tunakuja kukopi text hizi, then tunakopi, tunakuja tunapaste hapa. Paste hizi hapa. Kwa hivyo hizi text ndizo ambazo kuwa tunataka tuzifanyie nini? Formatting. Tumezikopi kutoka katika website, tumezileta katika Microsoft Word. Kwa hivyo tunataka tuifanyie formatting. Kama mwongozo wetu hapa unakusema kwamba creating text. Tayari tumeshazicreate, mfano tumechukulia. Kitu kingine anakuambiaje? Attribute text. Attribute manake ni kuziformat hizi text na kuziwekea rangi, kuziwekea bold na vitu vingine vingi. Kwa hivyo katika attribute, jambo la kwanza kuna kuiformat text ikawa na maandishi makubwa au ikawa na maandishi madogo. Sasa hiki ni kichwa, ni kama ni kichwa cha habari, cha habari hii hapa, cha hii paragraph. Ni kichwa chake cha habari hiki. Hivyo kichwa cha habari hiki mimi nataka kiwe na maandishi makubwa. Hiki kichwa cha habari nataka kiwe na maandishi makubwa. Kwa hivyo jambo la kwanza nitalofanya, kwanza ni kuselect hizo text ambazo nataka ziwe na maandishi makubwa, ambazo ndo hizi. Kwa hivyo nitakliki mwishoni au nitakliki mwanzoni. Kwa hivyo nitakliki mwishoni au mwanzoni. Kisha nikisha kliki na shikilia hapa mouse yangu, kisha nina drag. Kudragi kama vile nina paraza. Ninakuwa nime highlight, yani kwamba nime select. Utaona ina rangi kama ya blue. Unaona? Au text hizo nina double click mouse yangu. Nina double click left. Left mouse button. Katika mouse yako hiyo una double click upande wa kushoto. Ki double click utajikuta umefanya nini? Umeselect. Baada ya kuselect na click home. Na click nini? Home. Hii menu ya home na click. Nikisha click home ya menu hii hapa. Nikisha click home ya menu hii hapo, nitakuja kukuta kuna series of command hizi hapa. Lakini shida yangu mimi ni kwamba haya maandishi yawe makubwa. Kwa hiyo nitaklik home. Nikisha click home nitakuja hapa. Nikishakuja hapa ina maana nitafanya nini? Nitaklik hii drop down arrow. Hii ni drop down arrow. Nitaiklik hiyo. Nikisha click hiyo nitachagua size. Nikipeleka kwenye 8 utaona yale maandishi yamekuwa madogo. Kwenye 9 yamekuwa makubwa kidogo. 10 makubwa. Hivyo hivyo kadri ninavyozidi kupeleka yazidi kuwa makubwa zaidi. Kwa hivyo mimi nataka pengine labda iwe 24. Kwa hiyo nitaiklik 24. Hiyo ni attribute ya kwanza nimeifanya ya kuzifanya text hizi au kichwa cha habari hiki kiwe na maandishi makubwa. Attribute ya pili ni kuyafanya maandishi haya yakalala. Yaani yakawa italic, yakalala. Kwa hivyo nitaselect tena ima kuklik na kudrag au nitafanya nini? Nita double click. Double click mara tatu basi yatakuwa yamefanya nini? Yame highlight. Kisha nitaklik home. Nikisha click home nitakuja katika command hizi hapa za font. Hizi ni command za nini? Za font. Kisha nitaklik hichi kidu, hii
hii tabu ambayo kwa inaonekana kama imelala hii hapa I manake ni italic kisha na click utaona maandishi yamefanya nini yamelala hapo ninakuwa nimeshafanya nini nimesha attribute mara ya kwanza nimeyakuza yamekuwa makubwa mara ya pili nimeyafanya yamefanya nini yamelala hivi kitu kingine ninachotaka kukifanya ni kwamba haya yawe na rangi nyekundu haya maandishi yawe na rangi nyekundu cha kwanza kabisa ni kuya select ita click mwishoni huku kisha nita drag namna hii au nita double click itakuwa nime select kisha ninakuja kwenye home ninakuja katika hii command ambayo ina herufi ya A alafu kama imepigiwa mstari hii hapa kulia kwake hapa kuna drop down arrow kuna hiki kama kimshale nitakiklik hiki kimshale kisha kuna color hizi hapa kwa hivyo nitachagua rangi nyekundu hii hapa hapo nimemaliza kwa hivyo hii aina za mbegu nimeshaifanya nini nimeshaifanyia attribute kama tatu kwanza nimekuza maandishi yamekuwa makubwa pili nimeyafanya yamekuwa italic yani yamelala namna hii tatu nimewekea rangi kwa nyekundu ya nne nataka niyapigie mstari haya kwa hivyo nitaya select kisha nitaklik home kisha nitaklik u maana yake ni underline nitaklik tu hiyo itakuwa ni underline tayari na text hizi hapa na zenyewe kuzifanyia attribute nataka hizi text ziwe pana maandishi hawa yawe mapana kidogo haya maandishi kwa hivyo nitachokifanya ni nini nitachokifanya ni kuselect maandishi yenyewe nitaklik hapa mwishoni au mwanzoni kwamba hii ina ubinki hii unaiona ina blinki hii ni kasa nini position hii hapa kasa position kwa hivyo hapa nitakuwa na click mwanzoni au mwishoni kisha na drag namna hii hiyo ni paragraph moja kisha ninakuja kwenye home ili kuyafanya maandishi akawa mapana na kiki b maana yake ni bold yani maana yake unaya bold maandishi nikiklik utaona yamekuwa mapana haya hapa kisha nataka haya ya maandishi yawe na rangi ya blue nita select nita click home na kisha nitakuja kwenye nini kwenye ile button ya drop down arrow katika a hii hapa kisha nita click kisha nitachagua rangi ambayo naitaka hii hapa tayari ndio tumefahamiana kwa hivyo katika text zote unaweza ka attribute unavyotaka kwenye pump hii na select pump unakuja kwenye home na kuja kwenye color hapa nachagua naweka nyekundu kisha napiga tena home nakuja katika kuyakuza yakawa makubwa katika drop down hapa naweka yakawa 22 lakini haya sitaki yalale kama haya nataka baki vivi nitayaacha haya nitaka kuyaselect na yenyewe yawe bolded na kiki namna hii nakuja katika home na kiki bold nakuwa nimemaliza kuyabadilisha rangi na select na click home na click katika command hii hapa ya A drop down arrow hii hapa na click kisha nabadilisha rangi naweka rangi ninayotaka labda naweka rangi hii hapa kichwa cha habari hiki chenye na kiselect na kija home na click bold kiki bold na maana inaondoka ile bold ambayo ilikuwepo kwa sababu default ilikuwa ni bold maandishi haya na select tena na click home na click bold yamerudi na click home tena na kuja katika kuyakuza haya makubwa yawe 24 na click tena home na aweka italic yani yaweze kulala tayari yamelala na kuja tena home na chagua rangi na kuja hapa katika command ya A hii hapa kisha na select rangi ninayotaka tayari yamebadilika rangi na hapa nikitaka kuya format na select kisha na click home kisha na click command inaitwa A katika hii tabu ya nini ya fonti nikisha click hapo nakuja ku change nini color ninayotaka labda hii hapo na yalobaki nikitaka kuya format na select na click hapo afu na drag mpaka mwisho kisha na click home kisha na click bold nikitaka kuyapigia mstari na click home na click underline hii hapa nimepigia mstari nikitaka kuyafanya yakawa italic ya kalala na click home kisha na click italic tayari yanakuwa yamefanya nini yamelala kwa hivyo hapo tumefanya kitu kinaitwa nini tume create text kisha tume attribute text tume attribute kitu gani tumeweka colors
tumeweka colors, tume boldi, tume italiki, na tumefanya mambo mengine kaza wa kaza. Kitu kinachofuata ni kitu gani? Ni insect table. Na kisha tukisha insert table kuifanyia attribute. Okay, tunataka tuweke table hapa. Tunataka tuweke table na kisha table hiyo kuifanyia nini? Attribute. Ili kuweza kuweka table yatakikana kuselect pale ambapo unataka wewe kuweka table yako. Yatakikana kuselect au kuspecify pale ambapo unataka kuweka wewe table yako. Kama table yako unataka iwe hapa au iwe hapa, basi itabidi upeleke hii cursor position ikawa maeneo ya hapa au hapa. Mimi table nataka niweke hapa, kwa nita select hapo. Tayari nitakuja katika home. Sorry, nitakuja katika insect. Kisha nitakuja kwenye insect, nitakuja katika katika tabu hii hapa imeandikwa table. Nitaiklik table. Nikisha click hapo, utaona kuna viboxi hapa vingi hivi hapa. Utakuta ni viboxi vingi. Kwa hivyo ukija ukiwa unapeleka mouse yako hivi, utaona katika ile sehemu ambayo umespecify inajichora table. Nikileta hapa, utaona imejichora tayari. Nikiongeza cha pili, imejichora tayari. Hapo kuna ngapi? Kuna kola mbili. Nikiongeza hapo, utaona kola zimekuwa tatu. Nikiongeza hapo, kola zimekuwa nne. Zimekuwa tano, sita. Okay? Saba. Umeona? Nikitaka kwenda chini, maana yake ninatengeneza nini? Natengeneza rows. Rows ya pili, rows ya tatu, rows ya nne, row ya tano, row ya sita, row ya saba, row ya nane. Afu na click hapo, inakuwa table tayari imesha kaa. Katika table hii ninaweza table hii nikai attribute. Table hii ninaweza nikaifanya nini? Nikai attribute. Hapa tumesema tuna insect table, tumesha insect. Sasa tunaifanyia attribute. Kuifanyia attribute ni kama kuimodify. Kwamba ninaweza nikaikuza, hapa naiona kama ni ndogo. Nataka niikuze iwe kubwa kidogo. Kwa hivyo nitakuja nitaklik katika hichi kibox hiki huko ambacho kipo chini kulia kabisa. Nikija nikileta mouse hapa, utaona kama inabadilika hivi. Inakuwa kama kimstari fulani, unaona? Kwa hiyo nitaklik kisha nitadrag. Utaona nimeikuza hiyo table. Hapa, umeona? Hapa. Nimeikuza hiyo table tayari. Kitu kingine katika table hiyo, ninaweza nikaweka data. Nikaandika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ana. Ashura. Juma. Musa. Amina. Rusi. Fauzia. Kasim. D F C F F F F F D F F C B F F F F D F F F F C. Hapa naweka data C F F B C. Kwa hivyo hapo ninakuwa nimeweka data katika nini? Katika table yangu. Hapo ninakuwa nimeweka data katika nini? Katika table yangu. Kwa hivyo ninapofanya tena attribute nyingine ni kwamba naweza nikaongeza rows au naweza nikaongeza columns, ambapo naona kuna mapungufu kwamba kuna kitu nataka niongeze katika table hii, basi naongeza nini? Columns. Kwa hivyo nitachokifanya, nitakuja katika cell yoyote ile ninayoitaka, labda hii hapa, kisha nita right click.
nikishalai tipiki nitakliki command inaitwa insect, nitakuja insect columns to the left. Manake hapa una insect column upande wa kushoto. Ya na mwanafunzi atakikana ufahamu column ni zinazotoka wapi kwenda wapi na rows zinazotoka wapi kwenda wapi. Okay? Columns zinatokea juu kuja chini, rows zinatoka kulia kwenda kushoto. Sasa mimi nataka niongeze nataka niongeze column ya juu kwenda kuja katika insect. Anasema insect columns to the left, insect columns to the right, insect row above, insert rows below. Okay, kwa hivyo nikisha click hapo nakuwa nimeongeza nini, nimeongeza hiyo row hapo. Kwa hivyo naongeza data nyingine ninazotaka: civics, math, history, Kiswahili, geography, hapa name, serial number. Kwa hivyo hapo ninakuwa nimeshafanya nini? Nimeshaweka data tayari. Hizo ni attribute, bado tunaenda. Attribute nyingine naweza nikaibadilisha table hii format ikawa na format nyingine. Kwa hivyo nitakliki popote katika table, iwe hapa, iwe hapa, iwe hapa, iwe hata hapa. Nikisha kliki ninakuja katika nini? Katika design. Nikishakuja katika design nachagua hizi hapa format. Unaona kila nikipeleka katika format table inabadilika rangi. Kila nikipeleka katika format table inabadilika rangi. Lakini format nyingine unaweza kuzipata kwa ku click drop down arrow hii hapa. Nikisha click kisha nitaangalia format ninayotaka. Labda pengine hii hapa nitai click kisha nitakuja katika design nitaendelea kuangalia format ambayo kwa mimi naifanya nini? Naipenda. Rangi ambayo kwa naipenda. Ikiwa na sijaipenda nakuja tena hapa na click naendelea tena. Na katika design nachagua rangi ambayo ninaifanya nini? Naipenda. Okay, labda pengine hii hapa ndo nimeipenda nitai select. Kwa hivyo hapo tunakuwa tumesha insect table na tumeshaifanyia nini? Tumeshaifanyia attribute. Tumeinsect table na tumeifanyia nini? Tumeifanyia attribute. Table yetu kama unavyoiona imeshatokea hii hapa na tumeshaiwekea data ndani yake. Okay, tuendelee na darasa. Tumeshainsect table, tumeshaifanyia attribute. Kitu kingine anasemaje? Draw table and delete table. Okay? Sasa tunaenda kuchora kabisa table na kuweza kuifuta table. Okay. Hatua inayofuata ni kuchora cable na kuweza kudelete cable. Hii table tuloiweka hapa, hii tuliinsect. Lakini sasa hivi tunaenda kuchora kabisa table. Ili kuweza kuchora cable, kwanza specify wapi ambapo unataka uchore table hiyo. Mimi nataka nichore hapa. Hapa nataka nichore. Kwa hivyo nitapeleka kasa yangu hapo ambapo nataka kuchora hiyo nini? Hiyo table. Kisha nitakuja katika insect, kisha nitakliki table. Nikisha kliki, mara ya kwanza tulikuwa tunafanya hivi, tuna select rows na column na jichora nyewe. Lakini sasa hivi tunakuja katika command imeandikwa draw table, nitai kliki. Nikisha kliki, hapa naweza nikachora sasa table yangu. Nenda kliki, nenda drag, napeleka, nimechora tayari. Nitaka kuchora rows na columns, nachora namna hii. Hapa nachora table, lakini mara ya kwanza ni insect to table, sasa hivi nachora table. Okay. Nikitaka kuchora tena kivingine na click insect table, draw table, naendelea naunganisha. Table inaweza kawa na table ndani yake, kuna table nyingine. Hapo ninakuwa nimechora nini? Nimechora table. Nikitaka kuiwekea data, naweka data kawaida tu kama nilivyoweka hapa. Haina shida. Naweka data kama nilivyoweka hapo. Kwa hivyo nakuja hapa, naandika name
age, location na vitu vingine nitaika humu kama data ambazo kwa ni nini zile ambazo data nazitaka. Okay, kwa hivyo hapo ninakuwa ninaweka nini data. Lakini kitu kingine ninaweza nikai attribute table yangu niliyoichora kwa kuibadilisha format. Kwa hivyo nita click ndani ya table, kwanza nita click popote ndani ya table, nita click design, kisha nitachagua nini format ambao naitaka, labda hii hapa, labda hii hapa. Hapo ninakuwa nimeiformat nini, nimeiformat table yangu. Kitu kingine anasemaje? Kitu kingine anasema sasa ukisha draw hiyo table, delete table. Ni kwa namna gani tutaweza kudelete table? Ni rahisi sana. Unakuja katika hii alama ya msalaba hii hapa, unaiclick. Ukisha click unakuja katika keyboard yako ya kompyuta, unabonyeza button imeandikwa backspace. Unabonyeza backspace, table imeondoka. Kadhalika na hii hapa kutaka kuifuta, unaclick katika alama ya msalaba hii hapa, unaiclick, unakuwa umeselect table nzima. Kisha unabonyeza alama ya unabonyeza backspace katika nini? Katika keyboard ya kompyuta yako. Okay? Kwa hivyo tunakuwa tumeshamaliza kuinsert table na namna kudelete table na kuweza ku attribute table. Kinachofuata nini? Ya mwisho anakuambia insert picture and format picture. Tunakuja katika hatua ya mwisho ya kuweka picha katika dokumenti yetu hii hapa na kuweza kuifanyia formatting picha hiyo. Okay? Kabla ya kuweka picha, kwanza select wapi ambapo unataka uweke picha hiyo, alafu hakikisha picha hiyo kwenye kompyuta yako ipo. Au kama haipo, basi itakikana uende katika mtandao kuitafuta picha hiyo. Na picha hiyo ihusiane na content ambazo unazizungumzia humo. Mimi hapa nazungumzia habari za nini? Za kilimo cha mpunga. Hiki ni kilimo cha mpunga. Basi nitaenda katika mtandao nitatafuta picha inayohusiana na nini? Na mambo hayo ya kilimo. Nitaandika kwenye Google kilimo cha mpunga, itasearch Google italeta, afu nitaklik matokeo ya image ya haya hapa. Kisha zitakuja picha kama unavyoziona. Kwa hivyo zikishakuja picha kama hivyo, nita select picha ambayo mimi naitaka weka katika dokumenti yangu. Labla picha hii hapa nimeipenda, nitaibonyeza. Ukishaibonyeza unasubiri picha hii ina load ili uweze kupata actual pixels. Upate zile actual pixels. Hizi hapa zimeshaonekana. Kwa hivyo nitachokifanya tena, picha hii nitaiweka katika nini? Katika desktop. Picha yangu si ndio hii hapa? Si ndio hii hapa? Na minimize kidogo hapa, kisha ninaiclick na ileta hapa. Hii hapo imeshakuja. Okay. Picha nyingine naitaka pengine labda hipi, labda pengine labda pengine hii hapa nitaiclick. Kisha nita minimize kidogo ili niweze kuisave, kisha nitaileta hapa. Okay. Picha nyingine labda pengine hipi, labda hii hapa wanavuna. Nitaiclick, nitasubiri ina load ili nipate actual pixels, kisha na minimize, kisha naileta hapa. Hapo nishamaliza kuzi download picha kutoka kwenye mtandao. Sasa picha hizi nazileta katika nini? Katika dokumenti yangu. Kwa hivyo ili kuweza kuweka picha katika dokumenti, select ambapo unataka uweke picha hiyo. Picha ya kwanza mimi nataka niweke hapa katika table. Kwa hivyo nita select kwa maana kupa specify ambapo nataka niweke picha. Nita click insert menu hii hapa, kisha nita click picha hii hapa. Kwa hivyo ita load dialogue ya namna hii kuniambia mimi wapi picha yangu ipo katika kompyuta. By default Microsoft Word itafungua katika directory inaitwa pictures katika kompyuta yako. Directory inaitwa nini? Pictures. Lakini mimi picha hizo nilizisave katika nini? Desktop. Nita click desktop. Kama ulizisave katika local disk D uta click volume D hii hapa. Kama ulisave katika flash, mimi nina flash hapa hii nimeconnect, nita click kwenye flash. Kisha nitatafuta katika flash picha niliweka wapi. Lakini madam nimeweka katika desktop, nita click desktop. Kisha nitatafuta picha zenyewe ni hizi hapa, 1 2 3. Kwa hivyo mimi nataka labda pingine hii hapa. Nitaiselect kwa kuiclick mara moja tu pap hii hapa. Kisha nitaklik insert button hii hapa. Picha hii hapa imefanya nini? Imekuja. Kuweza kuiformat picha hii, kuiattribute, maana yake kuifanya ikawa kubwa au ndogo.
kuifanya iwe kubwa, nitakuja katika hizi kona angles, katika hizi kona. Nikija kwenye angles utaona hii mouse pointer hii inabadilika, umeona? Nikija hapa inakuwa hivi, nikija hapa inakuwa hivi, umeona? Kwa hivyo nitakuja hapa mpaka inabadilika na kuwa hivi, kisha nina click na nina drag, na drag picha inavyokuwa inakuwa, basi na table na yenyewe ina inatanuka kidogo. Okay, attribute nyingine naweza kuifanya katika picha yangu ni kui modify. Nitai click picha hiyo, kisha nitakuja katika menu inaitwa design, sorry, katika menu inaitwa format, kisha nitai design, nitai design ninavyotaka. Unaona, nikija hivi inakuwa hivi, nikiklik option hii inakuwa hivi. Hizi ni option za picha, picha styles, yani kwamba picha naiwekea style ninayotaka. Kwa nikija hivyo inaonekana hivi, nikija katika style hii inaonekana hivi, style hii inaonekana hivi, kisha ni select style hiyo, utaona imebadilika. Katika kuformat kuna style nyingi sana, kuna picha style nyingine hizi hapa, kuiwekea border au picha effect au picha shape. Kuwekea picha border, nina click katika picha border hapa, kisha nachagua border color. Nikija kuchagua nyekundu, utaona color imekuwa nyekundu katika border. Pia kuna picha shape. Shape ya picha iwe na shape gani? Kuna hizi hapa, kuna rectangle, kuna shape kadha wa kadha. Ukiselect mfano shape hii, utaona picha hii imebadilika shape, imekuwa namna hii. Umeona eh? Hapo tumesha insect picha. Nataka ni insect picha ya pili iwe kama kichwa cha habari cha dokumenti yangu. Nita select ambapo nataka niweke picha hiyo, pengine hapa ndio nataka niweke picha yangu. Kisha nitaklik insect, kisha nitaklik picha, kisha nitatafuta picha hiyo nataka kuiweka. Hii hapa nitaklik mara moja, kisha nitaklik insect. Utaona picha hiyo imetokea hiyo hapo. Okay. Kisha picha hii nitaifanya nini? Nitaiformat. Nataka picha hii ni format iwe kubwa. Kwa hivyo nitaiklik kuiselect kwanza, kisha nitakuja katika hizi angles. Nikiklik hapa katika angles, utaona hii pointer ya mouse inabadilika umbo. Kwa hivyo nitaklik, kisha nitadrag. Utaona naikuza picha hii. Hii hapo nimeikuza picha yenyewe. Kisha nikitaka kuiwekea style picha hii, ninaiklik picha yenyewe, nakuja katika format, kisha nachagua style. Nikichagua style hii, utaona imebadilika, imekuwa hivyo. Nikichagua style hii, imebadilika, imekuwa hivyo. Sasa mimi nataka style hii ndio nzuri, nimeipenda. Kwa hivyo nitaiklik. Nikitaka kuiwekea border rangi, yani iwe na border pembeni yenye rangi, nina click, kisha na click format menu ile ile, kisha na click katika picha border, kisha nachagua rangi ninayotaka, pengine hii hapa au nyekundu, ndai click. Utaona imebadilika border yake, hii hapa imekuwa nini? Imekuwa nyekundu. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hivyo hivyo ni namna ambavyo kuwa unaweza ukatengeneza dokumenti yako hiyo ikawa kwa madhumuni ya kuprint katika mtandao, katika hard copy, au kuitumia katika website. Umeona? Katika website. Hapa ngoja niandike kichwa cha habari cha dokumenti yangu. Kilimo. Cha mpunga. Kilimo cha mpunga. Kisha naichukua hii, nakuja katika home, kisha naiformat ikawa na maandishi makubwa 20. Tayari imekuwa makubwa. Kisha nakuja kwenye home, kisha na bold, imekuwa bolded. Kisha nakuja kwenye home na click hizi indent ili kuiweza kuiweka katikati. Indent nazidi kusogea na kuwa katikati. Naona maandishi ni madogo, nakuja kwenye home na yakuza tena, yakawa 26. Tuna imekuwa. Nakuja kwenye home, nachagua text style, nataka style hii hapa ndo nzuri, na click. Utaona imebadilika text style. Nakuja kwenye home na yakuza tena, yanakuwa makubwa. 22 haya hapa. Hapo unakuwa nimefanya nini? Nimemaliza. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, katika darasa leo tumejifunza kitu cha kwanza,
tumejifunza kitu cha kwanza katika dokumenti yetu, tumetengeneza text, tumeweka text, text ambazo tumezikopi katika mtandao tukaja tukazipaste, kisha text hizo tumezifanyia attribute, tumeziwekea color, tumezifanya zikawa bold, tumezifanya zikalala, nyingine zikasimama, nyingine tumezipigia mstari. Kisha kitu kingine tumeinsert table, na table hiyo tukaifanyia attribute na tukaiwekea data table hiyo, na tukaongeza rows. Kitu kingine tuka draw table. Hapa tuliinsert, sasa hapa tuka draw table. Tume draw table, tumeifanyia attribute, tumeiwekea data ambayo tuliweka picha, kisha tukaja tuka delete table. Kitu kingine tumeinsert picha. Tumeinsert picha, tumeformat picha kwa maana tumeiwekea style picha pamoja na vitu vingine vingi. Darasa langu kwa leo linaishia hapa la namna ya kutumia Microsoft Word. Ili somo ni pana sana sana, lina mambo mengi sana. Kwa hivyo kwa level ya kwanza kabisa kwa wanafunzi ambaye kwa anaanza kutumia Microsoft Word, vitu hivi ni vitu ambavyo ni vya kuanzia tu vidogo vidogo ambavyo anaweza kuanzia navyo kwanza kujifunza. Cha msingi katika kuweza kuifahamu Microsoft Word ni kuweza kufanya kufanya practical. Yaani lazima uwe na kompyuta, basi unafanya practical ili kuweza kuizoea na kuzijua command kadha wa kadha. Lakini kwa kusoma tu hivi unaangalia hutaweza kuelewa chochote. Lakini inatakikana uweze kufanya nini? Uweze kufanya mazoezi ili uweze kufanya nini? Kuzoea. Ufanye mazoezi ili uweze kuzoea. Tutorial hii ilikuwa ni maalum kwa wanafunzi wa computer short course, wale wanaosomea short course. Na somo hili linaitwa Office Automation. Office Automation stage ya kwanza, na kichwa cha habari ni Introduction to Microsoft Word 2007. Asanteni sana, na dokumenti yangu ninaisave hii hapa ambayo nimetengeneza, nitakliki Office button. Hii inaitwa Office button. Hii inaitwa Office button, nitakliki, kisha nitakliki nini? Save. Nitakliki nini? Save. Hii command ya save inatumika kusave dokumenti kwa mara ya kwanza. Kwamba hiyo dokumenti haipo ndo kwanza umeitengeneza. Ukikliki neno save tu itakuja dialog box hii hapa kukwambia wewe uweke jina la nini? Jina la dokumenti yako. Lakini by default Microsoft Office imeniletea jina tayari hapa. Imelitoa wapi jina? Imelipiki popote katika dokumenti, imekuta neno lolote imelichukua imelileta hapa. Basi mimi niliache hilo hilo. Au nitaka kubadilisha naandika tu kilimo. Lakini extension file iwe Word document. Lakini extension file inaweza kuwa PDF, inaweza kuwa XPS document, inaweza kuwa single file web kwa ajili ya website, inaweza kuwa web page filtered au rich text format, plain text. Hizi ni file extension kadha wa kadha ambazo unaweza kuchagua. Lakini ninaacha Word document as default. Kisha nina browse ambapo nataka nilisave file langu, na browse. Nataka niliweke katika desktop. Na click desktop, kisha na click save. Hiyo ni save. Save maana yake umeisave file ambalo kuwa halikuwepo, umelitengeneza kwa mara ya kwanza. Ndiyo maana ya nini? Ya save. Yaani kwa maana kwamba file hilo halikuwepo, ndiyo kwanza mara ya kwanza umelitengeneza. Sasa umelifanya nini? Umelihifadhi, umelisave katika kompyuta yako. Unaona file langu hili hapa limekuwa created. Nikija tena kubonyeza ile office button, nikikliki tena save ile haitaleta ile dialog box tuliyoiona ambayo nililetea niandike jina la file na wapi ni save. Nikikliki imekaa kimya kwamba ile file tayari ilipo. Kwa hivyo nikija kuongeza content, nikija kuandika kitu chochote hapa, chochote kile nikikiandika, alafu tena nikaja nikakliki save hii hapa, manake ina update. Kwa save inatumika namna mbili, kusave file kwa mara ya kwanza, lakini kuupdate dokumenti kama umeongeza vitu katika dokumenti yako. Lakini kuna command nyingine inaitwa save as. Kuna command nyingine inaitwa save as hii hapa. Hii save as ni kusave dokumenti yangu hii au file langu hii katika different location. The same file lakini unalisave katika location nyingine. Hapa nikikliki inakaa kimya. Kwa nini? Kwa sababu ile file ilipo tayari, ilishasaveiwa kwa mara ya kwanza. Nikikliki save as, dialog box inakuja nyingine. Inataka niandike jina la nini la file. Nitaandika jina la file, naacha hivyo kilimo. Lakini kwenye kusave ni save katika location ile ya mara kwanza. Kwa sababu nikisave katika location ya mara kwanza nakuta file la kilimo lipo.
Kwa hivyo nikikliki hapa save, itaniambia ili file lipo sasa ni replace. Okay? Sasa mpenzi mtazamaji, na tutorial yangu kwa leo inaishia hapo. Katika vipindi vinavyokuja tutaangalia namna ya kufanya shughuli nyingine. Asanteni kwa kunisikiliza.